Single mothers, I've already said before, and I can say here again, that there are special category ya people. Manake, moja, manake alifariki, mwache ye mjane na watoto. Mwingine, wali alipata talaka. Walikuwa na bwana lakini waliwachana. Ye mbaki na watoto. Ye ndiyo mama, ye ndiyo baba. Mwingine, alidanganywa na kijana mwingine. Ndio mimi nakupenda sana, nitakuoa. Lakini tuende tu kufanya kazi. Ukafanya kazi, bana kijana akamtoroka, sio? Sasa, hawa wamama wanapata shida, na watoto yao wanapata shida zaidi. Kwa hivyo, sema ni special category, na watapata msaada kutoka kwa serikali.